an uprising Afropop artist by the name Golden Bobby. Yeah, Golden Bobby. Karibu sana kwa the East Side Kids. I love the hat. I love the hat. Like any Mrs. Danny, my big head can pull that off. But you have a big head. Neshke. You have a big Neshke, no, I was talking with Bobby. Neshke, sijui umeingilia wapi. Uko na kichwa kubwa manze. No, but Godfather. Nikali. Nashukuru. Nikali sana. Si fedora? Inaitwaje? I don't know. Ni fedora? See, I thought the fedora was ile kwa side moja iko hivi. Ile iko imekunjwa. Iko hiyo side. Maybe. Anyway, moving on swiftly, you got into the game about a year ago. About a year ago, yeah. Mm-hmm. Tell us about the passion to pursue music. Passion ilianza kitambo, tuseme like 10 years ago. Mm-hmm. Bado niko huko nyumbani kwetu nikilisha, nakumbuka nikiwa kwaya pia and stuff. So music imekuwa ni kind of life manze. Music imekuwa life, imekuwa kwaya, nimekuwa kwa nini, kwa music nini, staff za shule hizo staff na music nimekuwa, lakini kupursue music officially nimeanza like 1 year ago. Okay. Kupursue kama brand Golden Bobby sasa 1 year ago. So far ni challenges gani umeface? Challenges zimekuwa mob. Uh-huh. Kubaliwa na wazazi kwanza imekuwa issue. Mm. Ime take time ndo my father kubali kama mtoto wake ni artist. Unajua kuna zile tabia fulani ziko associated na artist, so maybe kwake, because maybe sio age yake na yeye sio generation yake, maybe alikuwa anaona sifai kuingia kwa music, maybe ni kwelo yama. Kuna like any advice alikupatia after amekubali? After amekubali aliniambia tu nijichunge, nishakuwa mtu mzima, so niko na freedom ya kuchoose what I want in my life. Apart from that, I'm still a student pia. Mm-hmm. I'm still studying na bado napasu mziki. What are you studying? Business administration. Yeah. Do you feel ni kama iko in line na vile inaweza kusaidia in music? Inaweza saidia with what you've learned so far? Inaweza saidia juu at the end of the day, I think music ni kama business. Mm-hmm. So utajua, it is the music business. Music is business. Uh-huh. Music and business. So I think zina relate, and in one way or the other, itanisaidia maybe kusource clients, kudeal na clients. Unajua kuna time maybe itakuja ifike, jini kuwe kubwa, alafu ndo itajima endorsement nini, vitu kama hizo, how to deal with hizo stuff. Maybe nita apply ile kitu mina, okay, ile sana so masaishu ile. Yeah. Exactly. So, hapa kwa East Circuit, we are firm believers that education is the key. Exactly. So, there's a reggae song like here. Wanasemanga. Education is the key to betterment in this modern times. Sijini na yalimba. Okay, mi upenda kusema, education is key, but ujanja ndo master key, au sio? Ndo hiyo. Unajua wasanii leo tuko na wasanii wengine, ma lyricists nakwambia. Noma. In terms of now writing music, umesema uko na background in kwa choir, music festivals, stuff kama hizo. Your experience, umei put into your music, because now you're doing Afropop. Exactly. Ama ilikuwa a challenge ku shift from being in a choir to now singing Afropop? Actually imekuwa easy, because me ni artist ako flexible sana. Actually I can rap, I can also sing, and I believe I can do anything kwa music, so I think haikuwa challenge sana. Juu hii ni kitu nimekuwa na dream of, ni kama a dream come true manze. Unajua vile the ladies watching the East Circuit right now amesikia naweza sing, naweza rap, anasema tafadhali si ukijana aimbe bwana Golden. Exactly. Bobby. Exactly. Tafadhali. Number 4 ni yako. Okay. Nilikapenda toke yanga class 2. Form me kajipa tukiwanga form 2. Nakumbuka tukicheza F2. Wakinipima yangu wakili akinishoni mimi tu. Kisha tukafika kampoi, maji ya shingo ni mimi na pamba anai. Form zake zikageuka ngado, umasikini wangu akabeba laana. Sambona aliniwacha mikilema, sambona imekuwa sepetu wema. Oh my, kamoyo kangu kana umai, anione turuma jumi bado nampendaga. Japo inaniumanga, mi bado na umisingi, mi bado moyo wangu na umfilingi. Siwezi sema sikukose, maybe angenipa sigino, baby ungeste sikupote. Ninge kupenda mo, mapenzi yetu ninge yatia mbole.
Hey, yazidi kole ai, wabambe mina jua wange tuonge ai. Suna jua mia don't care, ila bia ulikunywa tu makusudi, ila kukupenda siku wana budi. Dia mi bado mimi niko gudi. Na bado ninaza kumudi, juu mi bado nakupendaga. Japo inaniumanga. Mi bado nakumisingi, mi bado moyo wangu nakufeelingi. Kali, kali, Golden Bobby. Nashukuru, nashukuru. Kali kabisa. Nakwambia hapa tuko na talent kabisa kabisa. Now, there's a line umetoka kuimba tu saizi. Okay. Hapo kwa Wema Sepetu. Exactly. Alifanyiwa nini ndio utaki kukua kama ye? Wema Sepetu, Wema Sepetu. Wema Sepetu. Oma socialite uko na issues mob sana. Uh-huh. So staki demu mwenye ako design ya masepio tu, nataka demu ametulia, nataka housewife. Uh-huh. Eh, oh, unataka housewife? Nataka housewife manze. Nikitoka nje mimi nikapiga vitu zangu, yeye abaki kwa nyumba, abaki na watoto. That's very controversial, my friend. Why would you prefer that? I would prefer that because nimekuwa music for some time. Na actually, I don't think kama I can be in a relationship na artist mwanzangu because kumekuwa na saga mingi sana ma artist kwanza female mekuwa na issues they are taking advantage of so I don't want wife mwenyako hivyo actually I'm overprotective so I need a housewife kana watoto wangu feel mama akiwa hapo jua tuwezi kuwa sisi wote ni watu wa kutoka tutaacha watoto midi kweli sasa okay. Interesting did you have thoughts sasa niulize so wewe utakuwa sasa the sole provider na akiamua sasa wazo kuna mwenye anataka kazi yake like anahitaji job yake hii itakuwaaje hii inaweza kuwa fit lakini at the end of the day kama unapata kila kitu what else unahitaji no but unajua unasema akae mtaani na watu wengi eh akae mtaani na watu wengi lakini sasa mchana atahitaji kwenda era sasa tuseme kama mtu wengi exactly hawaendi shule ama nini sasa hapo atafanyaje tuseme hivi maybe nipate bibi mwenye ayuko on nini ayuko on limelight unaelewa ametulia nobody knows about I just want it ikae tu chini ya maji actually tuseme hivyo sawa naweza endelea lakini to time acha tu I'd like to hear your thoughts on that yeah me too saying prefer a housewife golden bobby as opposed golden to bobby yeah exactly. As a working class lady yeah. Exactly yeah so I let provide. Us know your thoughts on watch for the channel as the interview continues the hashtag is isakit of course na before we continue with the interview I want to play a game unaweza kuna kitu umesema na kuna wimbo fulani litokea juzi okay Nino niangalia. Sasa nini niangalia nini? Leo kuna mabaya na mimi si understand. Mfanya na mimi. Mimi si didn't even say anything. Guess back at him did they say anything? Yes. Everything. There's a new song that came out the other day. So I want to read the lyrics and the first one to come up with the answer. Okay. Asema ni nani? Ameimba hii wimbo. Wins. Ngoza unaanza top ama unaanza katikati ama unaanza wapi? Whatever I'm starting ni malindi. Ni chorus ama verse? Si ndio? How am I supposed to know a whole song? My friends, can you relax? Let me read whatever I'm supposed to read. No. Okay, sir, fine. Okay, that's here we go. Guys back at home you can play as well. Mwanamke tabia shepo ni majaliwa. Suzana. Again. Neshkiri. No way. He beat you. No. Adizi ametil, maybe you ameniatia. I feel like that's in line with whatever you are saying. Mwanamke tabia shepu ni majaliwa. So exactly. Do you feel like... I need to dive deeper into your thought process with the modern class working girl as opposed to the housewife. Una feel ni kama the working class ladies ni kama tabia ndo ili shift ama ni nini? Tabia I think ndo issue. Napata, actually, saimi niko kampo. Okay. Na vitu nimekuwa naona actually I would prefer ni msee mwenye hata hajafika campus. Ni msee mwenye tuseme maybe amefika form 4 maybe alafu akaanza hey, stuff. But we're here advocating for the education of the girls. Yeah. We are advocating for that but yeah. at the end of the day nani anataka awe demu mwenye anakunywa makali bila chesa? Okay. Yeah. But not every working class lady and akunywa makali bila chesa. But that sio. Like kuna wenye hata they are still in universities and they don't do such. Actually so, but yeah. Ni wachache sana.
actually, no, but the big there. Percentage. Big percentage. The way you feel about this, does it shape the way you write your music? Because, you know, whenever you're writing Afropop, most of the demographic who listen to Afropop need the ladies, yeah? Okay. So let's, for instance, talk about your songwriting process. Okay. Who are you trying to appeal to in your music? Actually, the demographic, like between the working class ladies and the housewives, who are you trying to appeal to? Actually, no water. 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 And that's why, juzi, when I was writing a song, I gave myself a challenge. Nikaandika song, yenye itafikia mpaka ule demo akuko ushago, mwenye bado ajanine, mwenye bado ajajua vitu za mjini and stuff. I don't know if I can sing it. Tafadhali, give us a sample. Number 4 is yours. Okay. Amakamba. Amakamba. Okay. So... Kile tukaseo, wengi wanasema maridadi, uzuru livyo kolea, akiana nisimuachi, alafu zile presha, yani mipasuko ya radi, vile chumbani ni bingiri, bingiri yanavyo nipandisha midadi, nenda tuthi kwenu, nataka nikalipe mahari, wewe uwe wangu, mimi niwe wako mpenzi. Tuifanya officially, ana ukiwa mbali mina paga Hawaii. Baby wendo wangu, wendo yangu dawa. Pasiku tishe kwa upepo siku mangala Hawaii. Baby mina wewe tunama bawai. No iwe ngwendai, ngwendai. It's you that I need. Hey, hey. No iwe ngwendai, ngwendai. But the only one in my heart. At the end of the day unaambia ude mwenye. Bado hajafika mjini. Anasikia vitu kadhaa zenye. Anaelewa, anaeza, anaeza akasema, kile tukaseo, a good girl. You understand? It's you that I need, no you ngwenda, you understand? So at the end of the day, I'm advocating kwa zote, nitaimba kizungu. But the one you would prefer? But the one that I will prefer ni mwenye bado, bado hajafika kampo. Hey, tricky day. What's your take on that? Let me hear your opinion. I'm glad you asked. This is what I feel. I think educating the women, once you educate a woman, you educate a generation. And exactly. If they are in positions of power, more of them, I think they would shape the nation for the better. Because the mindset of the lady and the mindset of the man is totally different. Kuna kogana a shift. Now, if the two come together in partnership, there's more progress. So come on, I feel more than more domineering than the other. There'll be a lack somewhere. You'll feel it. You might not feel it immediately, but eventually you'll feel it. So, but this is a conversation for another time. Exactly. But that's how I feel about it. Now back to your music. Okay. There's another one. There's another video that came out. Okay. How many months ago? 9 months ago. Nine months ago. Tell us about that song. The song is called Leo. It's an inspirational song, telling people that with God, everything is possible. With God, you are more happier. With God, like. Ni song yenye inakuambia leo, by the end of today, God will have done a miracle in your life. So, hakuna maana ya give up, you understand? So actually, basically, hiyo ndo yenye ni guide kwa kuandika the writing process. Nice. Thank you so much for coming through to the East Circuit. We're about to premiere that on the East Circuit in just a few minutes. But before that, we were discussing, different things in this interview, and I think this riddle it saidia could define na ku conclude in a high note. Tunasaidiana na DJ, of course. Okay. Mtasaidiana na DJ. Okay, so this is the riddle: what is always in front of you but can't be seen? Guys back at home, you can play as well. Mnaweza tupata Y254 channel on Facebook, Twitter, Instagram as well. DJ Neshke is trying to take a pic, but I won't allow that. This is the riddle: what is always in front of you but can't be seen? Let us know. It is always Golden Bobby. Hewa. DJ Neshke. Yeah, sini hewa tu. Sini hewa. Hewa. Like air, technically. Exactly. No. I got right. No. It's very wrong. What is in front of you but cannot be seen? Ukiangalia kwa mirror unaweza iona. Just think about it. What do you think it is? Mm-hmm. Mm-hmm.
DJ. Yeah? Okolea jazi. Umsielewa kona wabaya. Mulifanyana nini leo? See, understand. Okay, let me give you a hint. It's in line with what we were talking about with regards to gender roles and education. Future. Future? You got it. Hey. Exactly. It's for the benefit of the future. Everyone should be educated to the highest level possible. That's just what I think. But let's keep on supporting and subscribing. But I think he topic. next week we should do on this topic. Mr. Golden Bob, you want to kupata wapi on social media? Ukiingia YouTube, search Golden Bobby. The hub, yani. Golden Bobby. Ukiingia on Instagram, I go by golden_bobby_ on Facebook at Golden Bobby, Twitter Golden Bobby KE bana. Kama hapo hivyo tuonge, we interact, alafu utojue. Actually I'm dropping an EP by the way, an extended play by I think August even ndakuwa nisha dropped, so keep tuned hapa manze and thank you for support sana. Asante sana, thank you for coming through and sharing your story. Can I shout out to people? Please do. My producer, MC Muya, big up sana. Golden Gang, big up sana. Navi Gang pia, big up sana. My director, Sam Enclave, manze. Thanks so much. My manager, Pato, MC Pato, thank you for being here with me. Kwa kila step, thank you so much. Na pia asante sana Golden Bobby kwa ku come through to the East Circuit. Okay, we wish you nothing but the best. Na vile tumesema kwa answer, DJ Neshke. Ngoza. The answer. Let me repeat then say the answer. What is always in front of you but can't be seen, the future. The future. Yeah. Really. Okay. Hivyo tu yani. The future. Hivyo tu yani. Ngoja. No. See, yeah, tukua okay, pa. I'll let you ask me one. Not just one. Not just one. Why not just one? Satu, kila mtu kwa tuned in. Yeye ndio kwa hot seat. No way.